Make niwa kae tuake ya Karanja David Mugunda tutamu heide taito. Idwe tukala kwa tutaida kutransfer taito kulele ituali ya Karanja David. Na nitukala tuotu gie tadera. Nekati ya visa mbavo kwa sasa wasanii wote kutokea katika eneo la Mlima Kenya wakongwe na wasasa wanaviangazia. Kisa cha Karanja David. Moja kati ya wasanii walowahi tajika sana katika eneo la Mlima Kenya kutokana na nyimbo zake. Na pia uandishi wake katika nyimbo na mchango wake katika nyimbo za ngogoyo ama nyimbo za mukithi hapo nchini Kenya. Ni jambo na weledi ambao ni wakupigiwa mfano. Ila kisa ambacho kimekuwa kikiendelea ni kuhusiana na pesa ambazo inaaminika Karanja wa Muraya alipata kuchangisha zaidi ya milioni mbili, na pesa zile zilikuwa kwa ajili ya kumsaidia Karanja David wakati ule maisha yake akiwa yapo mahala pabaya sana, akiwa anaishi maisha ambayo yako ya kupendeza hivyo wasanii, na Karanja Muraya kama kazi yake ambayo amekuwa akifanya kwa muda kwa ajili ya kusaidia wasanii ambao wapo katika njia panda, akajitolea kupitia kurasa zake za kijamii na kuchangisha asilimia ya milioni mbili takriban, na zile pesa zikapatiwa msanii Epha Maina, moja pia kati ya wasanii tajika sana katika ulingo wa nyimbo za mugithi na pia entertainment industry ya Mlima Kenya kwa jumla. So kisa hiki kimeweza kuzingua mengi na kuweza kufumbua aswa ni nini ambacho kimekuwa kikiendelea chini ya chini ya nyimbo za Mlima Kenya na chini ya wasanii wa eneo la Mlima Kenya. Jambo ambalo limefanya watu wengi kuja na kuongea. Hivyo nimekuwa mkimya, nimekuwa nikiangalia hii story yote kwa jumla, tukipata kuanalyze from every point and every aspect ya wale ambao wamepata kuongea, ndipo tugundue aswa nini ni ambacho kinaendelea na chimbuko la haya mambo yote yanatokea wapi. Na ndo maana nimeona ni vema kwa sasa baada ya kupata pande zote mbili za story na kila mtu kutoa maoni yake kulingana na kile ambacho anakiona kilitokea baina ya Karanja David na Epha Maina, nikaona ni vema tuongee. Karanja anadai pesa yake Epha Maina ndiye alipatiwa na akaila ile pesa. Hii pesa ilikuwa imsaidie Karanja kwa namna gani? Walikuwa wamjengee Karanja nyumba na pia walikuwa pia waweze kumwekea kazi Karanja, na pia kama kuna uwezekano wamrejeshe katika scene ya mziki hapa nchini Kenya, maana alikuwa keshapotea Karanja. Ila kwa sasa Karanja anaishi katika nyumba ambayo imebomoka. Inaaminika materials za kujenga ile nyumba zilinunuliwa, lakini zile materials kuna fununu. Efa anadai Karanja aliuza zile materials, yale mawe yalokuwa yamenunuliwa. Nikukumbushe tu shamba ambalo Karanja alikuwa jenge lilikuwa limetunukiwa kwake na Kenya Wairato, ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Maono Lands Limited, na pia ambaye ni chairman wa kikosi ama kundi la wauza mashamba jijini nchini Kenya, ama eneo la Mlima Kenya kwa jumla. Na yeye amedai ya kwamba wale watu waliopatiwa jukumu la kuweza kuyaweka maisha ya Karanja David sahihi ndio ambao walipotea na walioweza kumpotosha Karanja. So waache kulaumiana. Akaja pia Kegea wa Hester akasema, Karanja waacha kusema kuna msanii alikula pesa yako. Sema ni nani tumjue. Aswa maana sisi tulijitolea kwa ajili ya kukusaidia wewe. Lakini mbona umfiche mtu ambaye amekuumiza? Pesa milioni mbili sio pesa mchezo, kumbuka uchumi tuliopo kwa sasa. Akaja same time Mankush akaongea kuhusiana na lile. Jane Modoni, wote wanamuita Epha Maina. Epha Maina naye anasema, mimi sijazila pesa za mtu. Kila mtu nilimpa kipato chake kama jinsi ambavyo nilikuwa nimekabidhiwa. So muache kunielekezea kidole cha lawama. Maana mimi sijahusika kwa vyovyote vile katika kuwalagai hawa watu jinsi ambavyo wanadai. Unakuwa ni mvutano na sitofahamu. Maana acha niulize, unajua mara nyingi tunaongea tu, ila swali kubwa ni je, tutaishi kulia na kuwa na visa kama hivi mpaka lini? Maana kisa cha Karanja David kuliwa pesa sio kisa cha kwanza hiki.
Eh, tulimuona yule mama wa Gidhidhi familia yake ikija na kudai kwamba sijui ilienda ikawa pesa zilichangwa ziliibiwa kaenda ikawa the same thing. A lot of stories. Tumeona visa vingi vimetokea majuzi. Unashindwa kazi ambayo hawa watu wanaifanya ambayo ni ya philanthropist ya kusaidia. Ni kazi ya soa ya kusaidia ama ni kazi ya kujinufaisha wao wenyewe? Mm? Ni swali, je, pesa za Karanja David Epha Maina zinapatikana utazirejesha? Ndilo swali kubwa. Maana sasa tukiwa na paruanja na panganga nyingi kwenye mitandao ya kijamii mwisho wa siku hazisaidii. Tunataka suluhisho. Huyu jamaa analala mahala ambapo ananyeshewa katika wakati mgumu, wakati ambapo climate ya, yetu hapa nchini Kenya ni mbovu sana. Kuna mvua, kuna baridi. Eh, na ni mtu ambaye anapaswa kuwa kiishi kwake. Lakini niulize, we Karanja, ulimdhaminiaje mtu shilingi milioni mbili, shika we kwenda nitengeneze nyumba? Yule mtu ulimlipa nini ndiye afanye kile kitendo? Watu wengine ujifanya tu sini wachamgu, tunafanya hii kazi because of the society and all nonsense. But at the end of the day, zivitu wanazifanya kwa ajili ya kujinufaisha. Sasa huyo mtu huyo Epha, alikwenda akaamua mimi hiyo shilingi milioni mbili, mimi hiyo, nanyoa chai. Maoni yenu kwenye comment section ni yapi dao? Achia comment ya kwako tuungane katika video zetu zijazo. Hii ni FM Show KE. Mimi ni Felix Mwanda.